Ella, say hi. Say hi to my people. Say hi. Ella, Ella, and the father is doing coffee. Kwambia usiende mpaka hapa, usikuje chora tu hizo. Slowly and perfect. Slowly, slowly. Hakuna pale tunaenda. Hello, you are laughing. Na mimi niko serious. Nikonge huku nyuma. Yes. Eh? Chupa tu na mimi. Ninacheka mimi. Ndio.